Justine Nameere, mumanyo muwala wa Minister Sempijja. Tuwabagama, this girl is beautiful but unlucky at all. Yomu kubachala, baina potential capacity. Ebera mchifumbu febe nja ulo mgovernment. Ebera mposhon zize nja ulanga saudo kulwano bitu kwa kuna ye. Walo watu uka na ale meridwa. Some people senti mkumpa nyanyo. Abarabaga mamri yake. Mbumu yae yae, abamu ibagamba. Chovula bachale midoku achivingibyo. Ne trust ya batu inato. Omwalo ono, muzenga mutegera nyo maulile. Yakulia KNTV bukede, azenga tunkane, yavalide na kaziwe. Juzi ya dasa zao avuganye kubavubu kamu Central Region. Na wala kumi nombi ya kompitize na huu. Ugeno kumazenga mmegede ya kalulu. Mukamifika NRM. Babe Masaka java na wafuka baga mantimuli yake. Mbutata weta damu gurubu. Atemu wa mwala manje chami misa kalulu. Abalonzi wa gamba. Yavu deo na agama chineta siwe bili. Na avu mirida nyo NRM primaries. Na agama tezisa nyo na kuiti waka miufu. Zino zabade, akagamba kusa karuzumu, zino zabade sex auction. Gwabade nga mudala, ogutunda akabozi, nga guliko ni mabuluka. Aba katembeya, nti wano kamutwalo, nga ateka ni badeka kakaga. Okusia kuna mere, agamande chimu kubire dobu zibu, nechamu na miso qualifying primaries. Baita ba mafia, mu NRM, bibamu na misa, bata nikabatia. Okusia kuna mere, agama nti, ekisoka bakusaka kazito, ni bakusaini ngise ndagano, ngendagano jibakusaini ngise gamba, nti bakuoze sente, elango jakuwa badiza 25% kumsala gofu na Palamenti, titegezachi, bulikakadeko ingiza, baga laka habili mwe tano, bili mwezi, okumale miyake tano. Nagezo chiba labala mbo wangu, mbo wangu funa milioni, milioni kumi, ngosoko jakuwa bide chitundu wawo, ni milioni kumi nila wabide chitundu. Ni kuminela. Boe mkade musambo chitundu. Boe ino kusasura buli mwezi. Okumala omwaka. Zemiyo ninga chinana. Kuchenda. Kalino ni chenda times 5. Boe mkade mugu. Osobo katamu na inomanya. Milo ninga vina mwata. Zibawa ino kujamu. Na meraga mantiba kusaini ngisenda gano. Ngoja kuziba wa. Okumale miyake itano. Na aga mantiba mtu ukida. Bamusaini ngisendi lukifana kwa wetio. Babenga kumusara kwa wakwa ino funa Palamenti. Bamu njake bitundu wabili, mbubi tano kubilichi kumi. Na abigana, na agamanti, basa iningisa wala wakiliza, ila nimagina Palamenti. So, mbu yeche chamu ganye. But I was like, video na abili, milio ni vio, anyway. Vio business vizi, usijia vigina mnyewe. Na ye, ye watu vya agamanti mbutufu, ena ale makado, siba nkanya, tekasa jina kuitibwa NRM primaries, kubanga NRM mbejude ba mafia, aba solo kubale wakule misa mulicho ya gala. Atenga ina nempre mazuzi manji zibu nyonga mochulida. Zilimwe sente, zilimwe abagaga, zilimwe abamani. Obo chitengi nakati. Ono msu ilo panga mwala minisa na chile kati yafuna baka hapu imala. Kanonoga makali singa ya gana hapu kanya kulivi ya wansiko. Kwa wange chifo chinoche njini nchalimu. No mwala natali ya oziru. Ono akura kwenye TV NBS. Na hiyale ya gana hapu kanya kubavu. Kani mambu gamba natali ya. Don't nasobola wao wandi genzo kukwalo di umani kansala. Uweru wanga ujio kusobola. Ila wadu na item. Aja agenda avu ganyan pola mpola. Akuwa campaign. Kanono ya simbu kila mbawa vuka. Lewa mmegela yu. Omchano no Justin na Mary. Bia kuteka vikuteko na vipushi. Nga na hivi na vituka. Nebida alida. I know kwechi king of lunji. Wadu wa gani de vitu. Wadu vita muki la lunji. Nzewa semanuelo.